Сегодня Катя сдал еще Самсон, Ванесса Схиве, Нясуба Нингина Джена, Муамед Кинния, Паулу Масаке. Okay, what can you know about Gianeno? Baba to Gachina is Kisto, Mona Moya High, Palgine Nolaco, Nendolaco, Senu Kichini, Bayo of Fire, Taji, Jehovah, and Sandy Pupone Nolaco. Listen, any me, Bayo Nolaco, Pagina Baba, Mona to Kachina, Amen. Walaka Quanza Petro, Sula Quanza, Mister Shinande. Biblia inasema, maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na walaki hunyauka. Biblia inasema, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu, imeleta habari njema za Yesu Kristo. Sikia mwana wa Mungu, mwanadamu ni kama majani yakayukayo, ni kama ua linyarukalo. Ewe dada upenda dunia, ebu njoo kwa Yesu. Ewe kaka, ewe mzee, ewe dada, ewe mama, dunia inapita na mambo yake yote, lakini neno la Bwana hudumu hata milele. Ndugu, kama usikii sauti hii, baada ya kifo ni hukumu. Kiberiti kitakuhusu, jahanamu inakungoja, uzimu inakutamani. Sikia mwana wa Mungu, kwa Yesu kuna vyuma vimekaza huku, vyuma vimeachia. Ayeyeyeya, njoo kwa Yesu ni salama. Hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, watendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Enyi akina dada, kaka zangu, naovuta bangi na sigara na mapombe, nimeleta habari njema za Yesu Kristo. Mimi sio mtoto, usipuuze sauti hii. Kesho yako ijue, na kike na kuji ujue. Ndugu yako Yesu ni salama. Shalom, shalom.